Hello trader, leo nitakuwa na maelezo mafupi sana kuhusiana na pair ya USDJPY. Itakuwa ni very short clip. Nitaelezea namna ambavyo hii pia naiona leo tarehe 16 mwezi wa 4. So uchambuzi wangu unaonyesha kwamba hii pair itapanda muda mrefu, itapanda hapa kwenye around this area. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni hii area ambayo market imefika. Tukiangalia hapa price ilipofika ilikuwa ni April 9, 2020, June 8, 2020. So hii level ni level ambayo market ilikuwa haijafika muda mrefu sana. So kama ilikuwa haijafika muda mrefu, unaweza kuona kwamba hili eneo ilikuwa ni eneo la resistance, na price ilipo break na mahali turn to support, resistance turn to support, na tumeona price ilipanda juu zaidi mpaka around 111,554. Nao tunaweza kuona price imerudi katika hili eneo ambalo lilikuwa turn to support, na mnaweza kuona vizuri hapa ni kwamba price ilipo break ika retest this area ambayo ndio eneo letu la msingi. Sawa, hili ndio eneo letu la msingi zaidi ambalo nalizungumzia. So baada ya hapo unaweza kuona price ilirudi katika hili eneo kwa ajili ya kufanya retest, na unaweza kuelewa hili eneo lote ambalo nimezungushia line, let's say okay, hili eneo lote ambalo nimezungushia line, hili eneo lote hapa ni eneo ambalo ni support, ambalo na expect kwamba market inahitaji kulitouch, na expect kwamba hili eneo pia ni eneo ambalo utakuwa na wawekezaji wengi around this area, kwa sababu unaweza kuona ni price ilikuja ka touch mara ya kwanza, nao price imerudi imetouch mara ya pili. So I expect movement kubwa ya price kupush kwenda up, na tofauti na hicho kitu kingine ambacho naweza kukiona, naweza kuona hii ni falling wedge kwenye market, kama ambavyo unaweza kuona price inapo move mpaka imefika kwenye eneo hili. So hapa nategemea consolidation au ranging katika hili eneo kabla ya price kupush up na then kupush pa kwenye hili eneo. Kwa hiyo tunategemea USDJPY kuendelea kupanda around mpaka kwenye hii level ya 110,929. So guys, kwa hapa ni uchambuzi huu utakuwa umeishia. Nilihitaji tu kutoa maelekezo ya kina kwa nini nategemea pair USD kupanda, na jambo zuri ni kwamba tayari na order tayari nimeshaziweka hapa. Nimeshaweka order kwenye hii pair USDJPY, na sijataka kuingia na session kwa sababu najua wakati wowote siku yoyote hii pair itachangamka. Kwa eneo langu la risk liko hapa chini. Nimeminimize stop loss ni zaidi ya pips 50 ambazo nimeweka stop loss. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kaingia na hii pair ukaminimize position, ukaminimize lot size, ukaingia na lot size ambazo ni chache mbili, lakini lot size ni ndogo. Then baada ya hapo tutegemee kuweza kuona hii pair inafanya vizuri, hasa katika wiki inayokuja. Kuanzia Jumatatu tegemee kuona mambo mazuri zaidi katika hii pair ya USDJPY. Pair nyingine ni gold. Gold hii niliweza kuifuatilia muda mrefu, na so far kwa kweli iko katika hatua nzuri. Kama unaweza kuona hii ni falling wedge yenyewe imedondoka, na niliweza kuingiza order zangu hapa, around this area, kwa sababu nilifahamu kwamba hili eneo ambalo price ilihitaji li break
ili uweze push up. Kwa nini? Kwa sababu tayari price ilikuwa imesha push down ikaja chini kutengeneza double bottom, then hapa price ilihitaji confirmation, isingeweza kubreak katika hili eneo, ilihitaji pulling back katika hili eneo, na once nilipoona nikajua kabisa in direction ya price kupush kwenda up, so nikasubiria at least price push up afu then reverse, kaingia katika around this area na hold profit kwenye around ya $2,000 $3,000. So target yetu katika upande wa gold ni ya muda mrefu, kwa sababu hii ni falling wedge na we expect more pips katika hili eneo, zaidi ya pips zaidi ya pips 20,000, kwa sababu gold inatembea sana na huu ni mwendo wa muda mrefu sana kwenye hii pair. So tunategemea kuweza kuona gold inafanya vizuri. Kwa hiyo kama utapata nafasi yote ya kuingia katika hii pair, always buy low na usibuy high. Utakapoona price imetengeneza pulling back au price imerudi retest katika hili eneo la channel yetu ambayo ni falling wedge, basi unaweza kuingia nayo, lakini siku zote hakikisha kwamba price inapo create low ndio unatakiwa kuweza kuingia kwenye market. So kwa leo nilikuwa na uchambuzi wa hizi pair, lakini pia naomba usubscribe katika akaunti yangu ya YouTube ili wa kwanza kutazama video zangu pindi ninapoziweka. Kwa hiyo kama huja subscribe, bonyeza hiyo subscription button hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kuangalia video zangu.